And what's the hurry with Mimba, bro? Well, if you like it, Arakani, Manasama, if you like it, crown it. Oh, wow. I didn't see that coming. If you like it, crown it. Hey. Okay. Sure, hata yame kubaliana na wewe. If you like it, crown it. Yes, if you like it, crown it. Who came up with the idea for crowning it? You or her? Me. Hata kujua. Akujua aje. Una fitange kubali. By the way. Una ni timing, bro. Woli pige sabu kasema. Una pige sabu kisha ingia na kwambia kuna mimba, sabu na mtutezo nsema, you know what, let's keep it. You give a reason. Kusema, let's keep it. Oh, you know, kuna mimba. Maybe God has a reason. Good timing. Maybe this is a sign from God. We should have a family. Unaleta Mungu kwa. Exactly. So? Yes. Ai! Yeah, na tabela tazuba niweke apili. Niliona uliweka video. Alikuja na kutuakia hivi na kukusugua. Ukasema kikaa mbaya. Ajui anacheza na nani? Ajui anacheza na nani? Ajui mstima. Ajui. We? Ajui. Ambe umeoniwa. Endelea tu kudance dance. Oh. Nani memuon? Ume.